karibu kwa channel yetu. Leo sina furaha kabisa. Na mtajua kwa nini mama Radi leo hana furaha. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali usisahau kusubscribe, kucomment, kuturn on notification bell ndio nikipost video ziko related, msikose kujua. Sasa leo mama Radi hana raha. Sina raha kabisa. Sina raha na watu wa nani? Watu wa Mungu. Sina raha nao. Cha kwanza ni sioni vile wafika mahali una makoko. Makoko gani? Tuseme wewe ulifiliwa. Tuseme ulizaliwa ukakuta mama na baba hawako. Tuseme bibi hayuko, bwana hayuko, ama una shida yoyote, una shida yoyote ile. Alafu hiyo shida imekuacha kwa situation fulani yani. So haya ndio naita makoko. Unaona? Ulikuwa na kitu fulani kikondoko kabaki bila. Ni kile ulibaki nacho ni kama kuitwa widow, widower, orphan, ama amefilisika. Hiyo jina hiyo, haya majina ndio naita makoko. So sina raha vile mwatumia makoko yenu. Kama wewe ni widower, sina raha vile kama unajua Mungu vile wayotumia wengi wenu. Kwa sababu ya nini? Yale makoko, ile widower, ile orphan, badala kuchukua upelekee Mungu, wageuka. Wadithi za bunwasi wageuka. Waenda wachukua yale makoko yako, wayapelekea mganga, wayapelekea mpiga ramli, wayapelekea Illuminati. Haujui Mungu yupo. Badala kuchukua yale makoko yako na uamini Mungu yuko anaweza badilisha hiyo historia, wageuza, wapeleka nchi nyingine mbaya. Na ndio maana Kenya na nchi zingine kama zile zimechukua makoko zao zikapeleka kule zimepeleka, tutapitia haya. Madhehebu ya kishetani yamejaa hapa nchini Kenya. Tutenda wapi? Msikiza hii video. Sikiza hii video alafu tuongee baadaye. Nauza bei yote ninayotaka mimi. Haya. Kupitia kwa hii pete. Hii pete. Zile nguo utauza bei yote unayotaka. Unayotaka. Watanunua. Watanunua. Hata kama hataki. Hata kama hataki. Mkaribieni njoni msikize haya. Shetani akijua ile hasara utamletea, atakutangulia. Akubake matope. Haya pastor, ujue sasa haya waletea watu ndio maana shetani hakuwa anakutaka. Wajua yeye anaongea na Mungu ananiambia. Hii ndio maana shetani hakukutaka. Haya pasta, na bado hujayaona. Sababu ungebakia kule, haya hayangejulikana. Hii Kenya ingebakia ya Illuminati na ingebakia ya devil worshiping na hakuna mtu angejua. Haya habari ndio hiyo. Wakenya sijui tujifiche wapi. Yaani tumeanikwa kila mahali. Leo nimejua kwa nini shetani akanichukia. Shetani utalipa. Utalipa na gharama. Hakuna watoto wetu shetani atachukua. Hakuna wazazi wetu shetani atachukua. Hakuna mtu atakufa. Hakuna mtu atakufa. Huyo mzazi ataishi na ndugu zake wataishi. Yaani hii ni ya huzuni sana kuona vile wanarika jamii, familia, yani imejiingiza kwa mambo kama haya yani. Ni ya huzuni, yani Mungu tu atusaidie. Mnapoyaona haya na mnapoyasikia haya, mjue ukombozi umefika. Na damu ya Yesu ni bora kuliko damu ya Illuminati. Na maajabu ni kwamba wanaoamini haya mambo ni watu wa karibu sana, ni watu hatuwezi amini. Ni watu huwezi amini kama ni wanaweza amini vitu kama hizi. We all understand. Kwa nini
Hakuna hata pastor alisimama akasema Pastor Ezekiel ni mzuri. Yani Mungu atweke hai. Yani utapata wenye wamejingiza kwa maneno kama haya. Ni watu wanasema jina la Mungu. Ni watu wezi amini kabisa. Yani mtu anaweza simama na akasupport kitu kama hii. Hebu tuendeleeni. Ikiwa shetani hakupende, atasababisha wengine pia wasikupende. Lakini shetani utalipa. Hii nchi sikuachi. Wote wataishi. Tanzania sikuachi. Sikuachi Uganda, sikuachi America. Utalipa. Tangu nitoke jela, zile vitu Mungu anafanya, anafanya vitu vya ajabu tu. Wacha afanye, pasta, wacha Mungu afanye mambo yake. Manake shetani ametuzoea sana sisi wana East Africa. Wacha Mungu afanye mambo yake sasa. Injili zingine ziko na gharama. Magharama ni ya kulipwa, hata madeni ulipwa. Yani vidonda kila mahali kwa Wakenya. Wacha shetani aibishwe sasa. Si twafurahi pasta, wacha shetani aibishwe. Ah, hiyo ni hiyo kwa script. Hii ni account. Hii ni account ya. Si mara nyingi nimewaambia muachane na hizi alama ziko kwa nguo. Sidi. Oneni hiyo picha. Hebu oneni vile. Eh? Maajabu haya. Hiyo nini sasa? Haya mmemuona ndio huyo. Jina lake hilo hapo. Eh? Ashajitangaza mtoto wa watu, ashajitangaza kwa haya mambo. So hii ni account ya TikTok. Hiyo ni account yao. Ukishaingia pale unafunguliwa. Siona kuna followers hapa. Au nilo follow ni wale wakubwa na wale nilifollow mimi. Followers 54. Wale nilifollow. Sasa ni wale wanonisujudia. Hawa wadogo ambao mimi ndio watangulia. Hawa ni wale umewaigiza. Tayari ni wenzako. Wewe muuliza mwenzako, wewe umesababisha wangapi wakaokoka? Unajua sana ile wanaohurumia waokovu, wanakaa kama vifaranga ambao mama yao aliliwa na mwewe. Wakisikia mbwa mwitu analia huko wanakaa. Waokovu wanakaa kama watoto wa simba ambao mama yao aliuawa na baba yao ameuawa. Sasa wanalia kama paka. Wakisikia mbwa mwitu analia. Mmesikia mnaomjua Mungu? Changamoto ndio hiyo hapo. Wale ambao waabudu sanamu, waondao kwa waganga, yani wana confidence na Mungu wao. Wewe hauna hata account ya kusababisha mtu aokoke. Hii ndio kitu shetani hakutaka. Hii tu. Ndio maana shetani anatafuta Pastor Ezekiel. Na tamtafuta sana manake kimemramba. Sababu tuende kanisani Bwana Yesu. Haleluya. Watu wameingia kwa Illuminati na unatolewa kafara, unakufa mama na ujui. Sasa tunamjua Mungu, sasa tuwekeni nanga, sasa tutie nanga, tujikaze sasa, mishipi yetu iwe tight. Tupigane jamani hizi vita, si rahisi lakini tupigane hivyo hivyo. Hiyo pete ni gani? Hiyo pete ni gani? Hey, lakini ukijana amenishangaza sana, hata ogopi yani, ogopi madhabahu ya Mungu yani. Wamwona vile yuko confident. Haogopi. Manake yuajua kile yuamini. Yuajua yale mapepo wanaamini yanaweza mlinda. Lakini hapa, oh, wamekuja the wrong place. Imeandikwa? Ushaisoma? Naam. Imeandikwa aje? Imeandikwa maneno ya kwao huko ndani hapo. Kuna maneno. Oh, haya sio maneno ya English wala Kiswahili. Eh? Haya sio English. Ah, yaangalie tu vizuri hapo utaona imeandikwa. Kuna nyingine ambayo ilikuwa imeandikwa ki, kama sio Kilatini, kuna lugha fana ambayo inazungumzwa hapa. Sasa hiyo G inamaanisha nini? Hii G. G inamaanisha ugugu, kama ujui loji wewe ama ujui mtu wa kupeleka pale ndani. Eh. Ya faa uchukue simu yako ugugu. Sasa G inasema mara mbili ugugu ama God. Google ama God. Ama God. Kule kwa Lucifer ni God. Kwa Lucifer ni God. Eh, ni God kule ni Mungu. So hiyo God inamaanisha God, ambaye inamaanisha ndo mkubwa pale ndani. Sasa yule Lucifer, yule ambaye tuko pale ndani, yule huyo shetani tunamwabudu, ndio yeye Mungu. Oh, hii ni jina lake. Eh, hiyo G. So hii pete inakusaidia wapi? Eh? Hii pete inakusaidia wapi? Pete hiyo inasaidia kwenye biashara, mvuto na hayo, kama kuna mtu anakufanyia ubaya, inashinda kwa sababu kuna yule mama yule pale boda juzi. Kuna mama, kuna kumbuka huyu yule pale mbele huyo alinuka sio kama dakwana, nikumbuka tulikuwepo boda wote ya Kenya huyo, anikumbuka huyo tulipanda tahamidi
tamini. Tulipanda tamini, tukija. Sasa tulipofika pale boda, yule mtu wa migration kunigongea muhuli akataki. Sasa nilipomuonyesha tu, kwa sababu kuna jamaa alikuwa ananiambia kwamba hata kugongea. Nikaambia atagonga, akasema hata kugongea. Nikaitoa pete yangu nikaivaa, nilipofika kwenye dirisha nikamuonyesha anigonga na nikaingia kwenye gari na nikaondoka. Mtu wa migration hakutaka kugonga. Ukaambiwa hawezi gonga. Ilikuwa hapa alikuwa hawezi gonga. Shida ilikuwa nini? Shida ilikuwa maana passport yangu ile vile Magufuli alipoingia alizivunja alikanso zile passport akataka East Africa Community passport za electronic. Sasa mimi nikasikukata nikabaki ya kizamani. Kwa hiyo nikaa natumia karatasi. Ile karatasi ni safari ni moja tu peke yake. Ukirudi utakiwa apply nyingine. Mimi siku apply. Mimi napita tu yoo nikipita pale na muonyesha either agonge mmoja ama astake natoa pete ama labda nimevaa ile chain. Akikataa mimi nakimuonyesha pete anagonga ama hataki naingia tu mimi zangu. Unatumia hiyo pete ni kama unamuonyesha gonga. Siamini kweli yani macho yangu. Siamini vile shetani amekita mizizi kwa nchi yetu. Hadi anatumia Watanzania yani. Siamini Mungu wangu. Lakini sisi wanadamu sijui tulirogwa na kina nani? Yaani sijui sisi watu weusi yani, wacha niseme sisi wa Afrika. Yaani sijui tulirogwa na nani? Ukalishe mtu chini umueleze kuhusu mapepo, mueleze kuhusu Illuminati. Hata kaa chini akusikize, ayatilie maanani na akubali. Waelewa? Hakubali hiyo story yenye unamweleza ataikubali na sema kweli kuna Illuminati. Urudi tena mwambie chukua kuku, chukua nyoka, uende kwa waganga. Hii shida yako uko nayo itatatuliwa. Huyo mtu atakaa chini akusikize na kukubali. Akubali maneno unamwambia, waona? Na atafanya hivyo venye umemwambia na atakuwa na amani ya kwamba atakuwa na imani ya kwamba akifanya vile mashida zake zitatatuliwa. Urudi tena mwambie sijui mambo ya ushoga, ma LGBTQ sijui nini ni yakubalika. Huyo mtu atakaa chini akusikize na akubali. Lakini kaa chini na huyo mtu umwambie Mungu yuaponya, Mungu yuarehemu, Mungu yuatoa mapepo, Mungu anafanya miujiza. Yaani Mungu yuafanya chochote, yaani kile kinakusumbua Mungu utaje jina la Mungu na useme kuna miracles. Yaani huyo mtu atainuka kila mahali dunia mzima alafu anze kuambia umeshikwa na mazingaombo. Yaani sijui sisi wa Kenya, yaani mnasifu shetani sana. Yaani tumeshikwa na roho ya kusifu yule shetani sana kuliko vile tunapaswa kumsifu Mungu. Yaani sijui nini kimetushika yani. Yaani unaweza kaa tu chini niambie mtu kuhusu mambo ya kishetani, nayo mtu atakaa chini akukodole macho na akusikize vizuri. Lakini kaa chini uambie mambo ya Mungu, au mtu atakwambia we nawe watuambia uongo, yako ni maurongo watuambia. Yaani sielewi ndio maana yani ile roho iko na pasta ndio inamfanya achukiwe, ndio yafanya achukiwe. Maana yake yeye yuatenda miujiza, yuafanya mambo kupitia Mungu. Lakini shetani hataki kusikia vile. Shetani yuataka mambo yake yasikike hapa ulimwenguni kuliko mambo ya Mungu. Wana Mungu bwana. Tuwe na msimamo mwingine sasa. Tuachini kumpa nafasi huyu ibilisi, huyu shetani huyu. Atatumaliza huyu. Mwisho ya atatumaliza. Juzi tu mambo ya sijui mambo ya ushoga nini ndio ikaingia na ikatiwa muri ka. Haya mambo sijui ya mailuminati ndio hiyo imejaa kila mahali na hakuna mtu cha kushangaza, hakuna mtu anasimama na kupinga haya maneno. Lakini jaribu mtu asimame na Mungu, aanze kuhubiri neno la Mungu, aanze kuponya watu. Nyinyi mko hapo. Amejiingiza kwa nini? Sijui nini. Bwana watu wa Mungu bwana, tuangusha injili, tuangusha Mungu.
Wakristo, Waislamu, maimamu wote tuangusha Mungu. Tunapaswa yani tuwe na roho ya kusimama na Mungu yani. Hata Mungu mahali yuko yuashangaa mimi niliumba watu gani hao wezi nisimamia. Lakini shetani mahali yuko yeye yuafurahi manake watu wake wako na mpaka account. Hey, wako na mpaka account ya kuleta watu kwa kanisa makanisa zao. Nitaonesha part 2 vile wanaingia makanisani. Nitaonesha part zote. Vile wanaingia makanisani, vile wanaabudu, vile wanatoa sadaka. Hao watu wanatoa sadaka wale. Eh? Wanatoa masadaka ili wafanikiwe. Lakini wewe jaribu kutoa sadaka kanisani. Waambiwa ufanye nini? Waambiwa eti pastor anatafuta pesa. Bana, hiyo si poa. Yaani ukienda kutoa sadaka kanisani, waambiwa pastor yatafuta pesa. Lakini kuna wale ambao wanaabudu shetani, wanaenda wanatoa wacha sadaka, wacha pesa, wanatoa mpaka roho za watu. Hao hawajulikani, hao hakuna mtu anawaongelelea. Kwanza wanaogopewa. Ukiwasikia unaogopa, unatoroka unaogopa. Mbona sisi ambao tunajua Mungu, watu wasituogope? Ah bwana watu wa Mungu. Ah, tusimwangushe Mungu vile. Tusiwe na imani ndogo ndogo duni duni vile. Mimi nimeenda zangu mama radi mwenyewe.